cheki mali wewe una hiyo kuna venye yako wewe venye mali imeweza cheki bro cheki mali ni sasa let us story mimi nafika kweli kweli madam madam nakwambia wewe unajua sawa nilikuwa naomba namba yako madam mwanzo kwa kazi sina lakini very soon thank you. I'm going to go to the house. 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 The person you are calling cannot be reached. Watch me. Go to the house. Nini tena? Namba umenipatia ifanye kazi. Wewe mwenyewe uko na kazi. Yesu! Ayeleo ipo sio. Ayedori kodo.